ukaongea yeye wenyewe unaona ni kawaji tena kale, ukajitenda kale. Kwa manyoko. Bina, wewe kuna ulimi gani ulikozeche? Bado taje. Wewe kama ale, ndona ruka hiyo ya mawe choya. Ndio ngali kwako. Nenda kwenda hiyo pilo wansi. Eh? Acha kabina akabade kajipwe serie nkata hiyo. Nikata nenda kunguruguru wana. Nali ukaje yakantuka. Na tarika. Tani kwa kongera ulimi lolona. Ticho ya mawe ni kahayo. Wazitera. Kwa manyoko. Abayo ashi etu agaranyechi gambe.